Nanagia kore gukinya muthenya wa Saturday na ni ngakimenya wega ati no nginya imeriga gikara uri ari agiriru ni gukora gikara to akire hura nginya sikehanda tha ithano riu ari tha inya na dagika 20 igoro ndakumenyithia wega imeri akiroko rikoragwo rurugamirirwo ni Cycard Group East Africa Limited na ndoya ni edia guthianyu bana migoda guothe furorini na ni ngwiraga maita maingi na maingi hindi ya weciria ko invest we weciria Cycard tondu hau no ungigunikira na hindi ya uri ciria uri ungiteithia we wiehererie mukuru wa thina ni wega gwikinyia roiro na roiro ndakwira ni BD House na nyumba iyo igwito BD House uraingira gorofa ya kana usemane na Cycard ku nigetha mutuike aguteithania matigirire we ni wagi agatiri na matigirire we na landlord ni moiganira uhoro amuhindira wanengererio gataito gaku ona kana hindira wabiriria kuri ha mugunda waku ni wetikiritio gwaka immediately kwogwo wana wathi waigirira deposit yaku ya mugunda ari ngiri igana rimwe ari ngiri magana meri ari ngiri mirongo itano oma oma ni wetikiritio gwaka icio ingi uri hage kahora kahora utegutinda ugitio tumfesha ni andu acio megwitwo landlord kana aria magukomborithagia ni undu ucio ugakorwo we wi mbere muno ta muhuko wa sati na nikio ngwiraga maita maingi kwimenyithania na Cycard na kumacerera we ni kwiiga mbere kana kwiikia mbere Cycard Group maramenyithia mena migunda mwena wa Kitengera ugienda migunda ya Kitengera mena yo ugienda guthi kundu gwitagwo Ruiru kundu guthaka muno teri teri uria wetagwo Red Soil mena yo ugienda guthi kundu gugwitwo Juja Farm mena migunda ona Kikuyu na kungi kuingi na nikio nguraga maita maingi riria we Syria undu kundu ngiaka kana kundu ngigurira ciana ciaku nwi riu muthuri ni akibangaga agakiuga ni ukuruini wakwa ngwenda kama ugakahana Njoroge ugakahana ona we kumuhaku ni hana kwoguo agakorwo ni muthuri wibangite muno gutiri hindi ciana ciake cikoyanira hiu itemengane ni tondu muthuri ucio ni ebangite we urenda kugura haha na haria migunda ni meingi ni tu kundu gugwitwo Cycard Group East Africa ni ngukumenyithia oro ringi ni makoragwo na ofisi nginya Kitengera mwena wa Mombasa kuri na ofisi na mena migunda mithaka muno ku mwena wa Mombasa handu hegwitwo Malindi kwoguo ungibatara guthii kwau uge Mombasa laha mimi nitakaa Mombasa haya mambo yako yameshughulikiwa kabisa ukwiharĩria wega wikinyie ofisi ciao cia Mombatha ona kana ũgĩtware Ruiru BD House second fourth floor nĩgetha ũtuĩke wa gũcemania na Cycard na nĩngũkũmenyithia wega oro rĩngĩ na ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia tofu mwaka ũkorwo wĩna mbeca ciothe wakorwo wĩna mbeca nuthu thiĩ igĩrĩra thiĩ wambie gwaka ukiuga urĩkie gwaka rĩ urĩkanĩirie na kĩeya taito mundirwo nĩkĩ kĩngĩ ũgũkĩbatara okorwo ti ũguo ũrenda kũgũrĩra ciana ciaku thiĩ na ngiri ciaku ikũmi igĩrĩra rĩhaga icio ingĩ kahora kahora warĩkia gaka maurĩ ndoe kau kangĩ ka ngiri magana meri ma 50 ona kana ka mirioni ĩmwe kũringana na harĩa ũgwĩthũa wĩkinyĩre migunda ĩyo yothe ĩkuo Cycard Group East Africa a tradition of honesty ũguo nĩ kuga onao othe nĩ ehokeku gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya kũu gũtirĩ ya nime na ni ngugi gutumakuo ngimenyaga wega ndina mwihoko ati ndugaconoka tondu na ithuara tugereire kuo tutishonokete thengi muno mwiroreri ngitikia ni ugukinya Cycard na nigetha wigire na gatiri yaku ni ihinda ria wira na wira ria ndinaguo ni wakugegania muno muno makiria na ni ndimwirire mwaka mweru turaingira in style ugo ni kuga umuthi turautiria na style na tuingire na style tondu angikorwo urari mumene riu ni ukwendeka angikorwo ranyararitwo riu mama madugu soka kunyararwo na we urathinikanitie tondu ndine na mundu githi ndiareka ogie mundu riu maundu makahutha muturire ukahutha ona ukaigwa ni waiganira na ni wakena kwoguo ndukareke uingire mwaka mweru we uranjiraga ndure na mundu we uranjiraga mutungatiri ndungata ya ngai hoera ngie mundu riu ni nguheire ihinda wigire mundu nigetha mwaka mweru onawe ucelebrate taria menado thank you muno wira wakwa muthenya wa umuthi wi kairĩtu kanini mũno kairĩtu gaka gaciarirwo nĩ mami wao o ta ũrĩa ona ithuĩ tũciarĩtwo niĩ nawe mũhũri wa ime no nyina rĩrĩa amenyire mwana ũyũ ndarĩ na maitho augire kaba kumĩria na gũthiĩ nĩ gũthiĩ agĩkiumĩria na agĩthiĩ na agĩtiga ciana na ũrĩa gwathire rĩ ndũreke tũmenyithie nĩ mwana ũyũ na nĩgetha nawe ũtaũkuona ũmenye atĩ nĩ kũrĩ ngai wa ihinda rĩngĩ ngai wĩkaga maũndũ na ngai ũtahotagwo ũhoro waku ngeithia tambũrũkia guoko ũngeithie
Rewe ure itagaivya mwerole liwa ajata umwere marito maku. Mwadhi ura weta uo na kwanyu niku. Marito ajata wa Gladys Mukeira. Ito njimeta na nyuki. Nalanya ni kukuta unalanya. Nani yeda gai itodo. Yeda ashiali ito date yoni ashiali akwa. Demu nini. Dena mwaka umana anudhu. Nani jira gai ni dhegi ato denda hiyo kia weni. No gai ni adutete kula ya tududa. Rilashia lima menyele ti yedireo na le makiuga mazie. Magethie maketiga. Magetiga na shosho. Shosho le ahitweka modu wa kwedia. Aeda gido zoko. Kuma hau. Toka abu sami na shukuru Mungu kwa sababu. Aliponichukua nilikuwa nimetupa mahali kwa mchanga. Nilikuwa natunakula uchafu na huko. Mao na huko kwa neighbor. Gladys, yeah. Nataka turudi nyuma kidogo. Sasa ulizaliwa na mama. Yeah. Alipojua hauna macho, yeah. Akatoroka. Alikuacha wapi alipotoroka? Aliniacha kwa shosho. Uh-huh. Na sasa akasema, yeah. Tena atanichukua. Uh-huh. Ndio ati shosho akasema akaniambia ati nipelekwe na kwa mama wangu nikamsalimie. Sasa mama wangu akatoroka akatuacha kwa nyumba akaniacha huko nje. Huko nje. Eh. Ulikuwa na miaka ngapi wakati huo? Nilikuwa mdogo, nilikuwa na mwaka moja na nusu. Na ulijuaje ulikuwa na unachokora ama unakula mchanga? Sasa unajua nilikuwa naletewa ina ambayo ni kula sababu hakuna namu. Mhm. Oh, ulikuwa naletewa. Ni nani huyu alikuwa nakuletea hiyo chakula? Ni brother yangu. Mhm. Brother yako alikuwa anazitoa wapi ili hali na mali hamna baba na hamna mama? Alikuwa anatoa kwa dustbin. Mhm. Eh. Anawaletea mnakula. Mlikaa hivyo kwa muda mgani? Ni muda mrefu lakini wakati shosho aliambua na chief akuja nichukue. Alitumana na boda boda ikanikujia. Ikanipeleka mpaka kwenye shosho yako. Okay. Sasa ili mama atoroke, aliwaacha kwa nyumba ambayo hakukuwa na mtu mwingine mnayemjua wala kumfahamu. Eh. Sasa wewe uko sawa Gladys? Au watoto wengine walienda wapi ama mlichukuliwa pamoja na shosho? Tuchukua pamoja na shosho. Na sasa Gladys unasoma? Eh. Unasomea wapi? Zika Primary School for the Visually Impaired. Na sasa uko class ama uko darasa la? Niko napeleka darasa la tatu. La tatu. Sawa sawa, masomo inakupeleka namna gani baada ya mamu kukutupa kwa sababu ameona hauna macho? Anipeleka vizuri. Sawa. Mamu amekutoroka, baba naye ako wapi? Baba wakati alikuwa anakuja nyumbani. Akisha kunywa pombe anakuja nyumbani, anabeba vitu zote, hata kwanza aliuza TV, akapeleka akaanza kuuza huko, tukujua penye alienda kuuza. Baada ya kuja nyumbani akasema ataua shosho na ataua watu wengine waniache mimi. Lakini Mungu alitujalia hakuwaua. Hakuwa shosho. Ni nani hiki kilimzuia kutomuua Yesu shosho? Guka. Ni guka alimfanya asimuue shosho. Sawa sawa. Guka alifanya jambo gani? Alimwambia baada ya kuwa shosho, shika hizi pesa uende kwenye utaenda. Na usirudi huko, usirudi huku. Kwa hivyo alimpatia kibunde cha pesa, cha pesa. Akapeleka wapi ama akaenda na hakurudi tena? Akaenda na hakurudi tena. Akaacha ukimpandisha kwa gari. Na hizi vyombo alikuwa nauza, alikuwa amemaliza kuuza tayari ama alibakisha kidogo ambazo maybe mnatumia? Alibakisha. Kama aliuza TV na drum ya maji. Hizo zingine akabakisha. Na sasa unajua mamako ako uhai na babako ako uhai? Unajuaje? Unajua mimi na watoto bianga wanaonanga shosho huku, wanaonanga mama huku. Ndio wanaonanga mama na nyuki town. Huko Sweetwater. Kwa hivyo mama anapatikana Sweetwater in Nanyuki. Na baba naye anapatikana wapi? Labda huku Nairobi. Lakini hauna uhakika ni Nairobi. Sawa sawa. Sasa nimegundua uko na kipawa.
Sindio? Mm. Ebu niambie kipawa chako ulikipata aje? Mimi hata niseme wakati nilikuwa na miaka 7 nilianza kuimba nikaona Mungu ananiletea nyimbo hata siku nilikuwa nashindwa kwenye zinatoka. Mm-hmm. Nilipoanza kuimba nikaona wimbo imejitengeneza yenyewe, nikaanza kuimba nikaimba kushoka niuliza nikaenda mahali katengeneza peke yangu nikaanza kuimba peke yangu. Mm-hmm. Na hizi nyimbo ni za sifa ama ni nyimbo za aina gani? Za sifa. Mm-hmm. Mm-hmm. Unaweza kutuimbia moja sasa? Eh. Mhm. Tuimbie. Mungu Baba mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Nina Yesu, mimi siogopi shetani na mitego yake. Mungu Baba mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Nina Yesu, mimi siogopi shetani na mitego yake. Nikiimba mwasema maringo, nikiomba mwasema kelele, nikihubiri mwasema pesa. Tumefika nyakati za mwisho, Mungu Baba sasa nauliza, hili ni Baba utarudi kwetu. Ninatamani Baba nikuone, moyo wangu upate kupona. Mungu Baba sasa nauliza, hili ni Baba utarudi kwetu. Ninatamani Baba nikuone, moyo wangu upate kupona. Wow, thank you sana Gladys. Uko na sauti nyororo yenye inaweza toa nyoka pangoni. Hebu niambie Gladys, wale wakati ulipojua wewe unaweza imba, ulihisi namna gani ndani ya moyo wako? Nilihisi niko vizuri kwa sababu nilikuwa nuna yani hakuna mwenye anaweza kuimba kama mimi. Aimbe yani itoke kwa roho na asiandike. Wewe hakuna pahali unaandika, inatoka tu moyoni na inapata mtiririko. Na uko na nyimbo ngapi? Niko na volume 1, niko na nyimbo 7. Na volume 2 kuna nyimbo 7. Uko na album 2. Album 1 nyimbo 7 na nyingine nyimbo 7. Na sasa sana sana wewe huimba wapi kwa sababu ungali mwanafunzi? Acha tuseme na Nyuki. Unaimbaga makanisani ama kwa nyumba tu ama ni wapi hasa unapeana hii ujumbe ya uimbaji? Kanisani. Kanisa lako linaitwaje ama kanisa lenye unasoma linaitwaje? Jesus Winner. Wewe ni wa Jesus Winner? Wow, Nairobi ama Nanyuki? Nanyuki. I have a friend anaitwa Reverend Mwai. Huyo ndio bishop wenu? Ama you're not sure? Sijajua wetu ni Reverend Mwangi. Reverend Mwangi. Uko pande ya Nanyuki. Ni sawa sawa. Hebu sasa niambie, wakati ulipojua una wimbo na si wimbo mmoja, ni nyimbo 7, ingine 7, nyimbo 14. Ulifikiria nini kwa fikira zako? Fikiria mimi ndio nilikuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa nashindwa niaje nyimbo zinakuja na mimi hata zinanakaa tu hivi naanza kuimba wimbo inajitengeneza. Lakini niliambia Mungu asanti baada ya hayo. Wow. Si maandiko unasoma inakuja? Hapana. Unapata tu nyimbo zimeingia kwa kichwa na unaanza kuimba. Hebu tuimbie ingine. Samsoni mwana wake Manoa, alivyokuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Bwana, kuumba mbingu na dunia. Samsoni mwana wake Manoa, alivyokuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Bwana, kuumba mbingu na dunia. Ogopa dhambi, ogopa dhambi, inapembeleza kama delila.
Alivyo mpembeleza Samsoni kamnyoa, tusiwe kama Samsoni. Wow, what a nice voice. Ebu niambie sasa, mamako akijua wewe ni mwimbaji, ama Mungu akubariki sana sana, uimbe, uimbe, umshinde Shiro wa GP, upate pesa hata kuliko Batibayo. Ebu niambie, mamako arudi, utamkubali? Siwezi kwa sababu. Haya, ebu turudie tena, umesikia swali langu? Umelisikia swali langu? Haya, nakuulizaje? Sasa ukibarikiwa sana, uimbe, uimbe, upite Shiro wa GP, upite akina Batimbayo, upite akina Masewashiama, mamako arudi, utamkubali? Nezo. Uko sawa? Ebu niambie, utamkubali? Naweza mkubali. Kwa nini sasa unakaa kama uko na roho mbili? Nataka uwe roho moja, roho juu. Uniambie, mimi pasta nitamkubali, mimi pasta sitamkubali. Nataka unipatie jibu. Naweza kulingana, naweza mkubali. Mm-hmm. Kwa sababu hata ni yeye nizaa. Ati? Ni yeye alinizaa. Ni yeye tu alikuzaa. Kwa hivyo akikuja akuombe msamaha, utamsamehe. Sawa sawa. Na baba je? Baba hata, baba pia. Hautamsamehe? Sawa sawa. Ebu niambie, unataka usome sana sana, ukue nini? Banka. Banka? Kwa hivyo, apart from kuwa mwibaji, uko na vision, ama uko na maono ya kuwa banka. Unatia jitihadi gani ili wewe ukue banka? Yani, nisome, nisome kabisa, nikianza nikishamaliza shule, sasa nione kama nitalingana na vile nini itakuwa. Nini hiyo? Kama masomo itakuwa, kama nitakuwa nimemaliza kusoma vizuri na walimu wakubali umeweza, sasa ninaweza tafuta nini kazi nikuwe, sasa nione. Shosho, kama ataweza kunisaidia pale penye ataweza anisaidie, na mimi pia niwe banka, niwe najisaidia pia. Ani sawa sawa. Sasa umeniambia uko darasa la tatu, na mkoa wa tatu, kuna watoto wengine wawili, wako wapi? Wako nyumbani. Wanafanya nini? Wanakaa tu kwa sababu wamefunga shule. Wako darasa la? Mmoja, ule wa kwanza first born, ako alikuwa aingie next year darasa la tano. Lakini alipo nini alisema ati kuna mwalimu anamkosea sana, sasa ataenda shule. Ataenda shule. Sasa atafutiwe kazi. Huyo wa miaka huyo anaenda darasa la tano. Ako na miaka ngapi? Ako na miaka 16. 16. Sawa sawa. Sasa ukisikia anataka kazi ya aina gani na hajamaliza masomo jameni? Nataka yani kutengenezanga stima. Hivyo au ku atatengenezaje na hajasomea? Sawa, hiyo ni yake. Nitauliza soso venye tunaweza saidia huyo kijana, si ndio? Haya, na huyo mwingine? Huyo mwingine anaenda next year 4, alikuwa darasa la 3. Lakini huyo anaendelea kusoma. Huyo kwanza ni mtoto mzuri sana. Wangu yani. Yaani mnapendana sana. Sana. Sawa sawa. Sasa niambie, kwa sababu ni msimu wa Krismasi na najua mmekula Christmas, ni nani ungependa kumbarikishia mwaka mpya, awe na mwaka mpya mwenye mafanikio? Ningependa kubarikishia ningependa hata kama ningependa kukaribishia nani huyo? Shiro wa GP. Wow, ndio ungetaka kumuishia Happy New Year. Na nani mwingine? Shiro pokea, nani mwingine? Paul Mwai. Paul Mwai, aya, hawa ndio wamekuleta sana sana ukatamani kuimba. Na nani mwingine? Shiro wa GP, Paul Mwai. Nani mwingine unataka awe na mwaka mpya wenye mafanikio? Charles Kingoli. Charles Kingoli. Sawa sawa. Yaani umesahau na shosho kabisa. Haujamuishia ati Haya, sasa uishia shosho.
ningependa kukushia show happy new year nzuri na Christmas njema yenye mafanikio. Sawa sawa. Sasa salimia mtu yeyote ambaye unapenda sana na sana sana rafiki wako wa karibu, umsalimie kwa mitambo ya Njata. Ningependa kusalimia Shiro wa GP. Na nimwambie azidi na uimbaji. Na Mungu atendelee kumbariki hata kama hakukuja siku ya launching. Haya, ulikuwa na launching? Unampenda tu. Sawa sawa. Nani mwingine utasalimia? Paul Moi. Ningependa kumwishia happy new year nzuri. Na Christmas njema. Na Mungu abariki. Sawa, asante sana mtazamaji. Hey, umuthe nijari liagethweri. Thank you muno mwiroreri wa Njata TV utheri wa rurire. Kairitu gaka gatigirwo ni nyina riria nyina amenyire mwana ucio ndari na maitho. No mwana ucio susu wao ni acokete akamurera na mwana ucio riu haria turi ni ahetwo kiheo kia uini. Njitikiria twambe tuigue rwimbo rwake rumwe ni tugukorwo tugicokereria na ni ngucokereria na susu wao nigetha agitwire uria oire cia nana kuria gicirogotire thutha wa gugitirwo ni cibu wa itura mami wao arikia kumatoroka na baba wao agicoka na nyumba akiambiriria kwendia indo o nginya hindi iria guka wao aingirire akimunengere besha kamajika nigetha athie agacarie muturire na kuu handu ciana icio citari ndugathire mitambo ni wacema ni ngucokereria na ngucokereria twina cucu wa mwana uyu gwitwo Gladys na winyarare ona kana uhuthie ucio ngi na ni ndana kwira maingi muhuri wa ime dukaneje irima iriku weje irima ukumenyona hawe ongeikio no ume tondu na wejere mundu irima iriku ukore we ni woguire ngai itara tutaithia huri ime ri twina cucu wa mwana uyu ugwitwo Gladys ni kwenda twaranirie na cucu wao o mitambo ini no ya Njata nigetha tukimenye maingi megie mwana uyu tugitiriha wi mwega maitu uhoro waku ndi ndambe ugeithie mwiroreri umwire marito maku Njatawo Gladys ogo kana ka ugitago nimite itura ria Nyanyuki na ngoka guku nigetha tuhote kwaranithia na iritwa yakwa guku studio na nikenete ni tondu wao nindu wa kunyita ugeni nindu wa mwana uyu ndatereirwo ciana ithatu na nikenete ni tondu wao ngai aromurathi maria maratuona na magatuthikiriria ngai aromwika maundu mega na maundu mautugi thengi muno he undu twakorwo mwana uyu atwira no tuhe wiro ucio na njira nguhi muno uria kwahapenire nigetha mwana uyu atigwo mwana uyu reke njuge ni wa mwanake wakwa na mahinda maria aciarirwo twamenyire ndarona ena mieri itatu na nitukinde twamutwarire Nyeri tukirwo tuthie Gikuyu na ngithi Gikuyu ndakinya Gikuyu twina nyina gugituika mikia yake ni wiki ingihota gwika ati ndangihota kuona riu no ngai aringire kiama na njira ciake nigetha ahote kuona na riu tugicoka na mwana muci twagicoka muci thutha mieri itandatu mwiri twakiamba akiura nyina wake agitigira mwana na tukimwetha tukimucokia twaikaikara riu ningi mwana ni na mwaka ũmwe na mieri itandatu ningi akiura riu agicoka riu ningi tukimwetha tondu mwana no akibataraga gukionga riu agiuka wona ukari aikarire miaka iri na mieri itandatu agicoka riu akiura biu agitigira mwana no ndakimutigire muci amutigire itura ria ringi ria icuga akimutiga muci na twana tu tungi akiura ciana icio ingi twana tu tungi ni twiri tugitwire nake riu wamenyirie atia ciana ni ciatigwo ni ndi kuhurio ndahurio thimu ni mutumia murata wakwa agijira mukorire handu aitetwo mirasi cio no ya joi akorire gwakurumite ni kuri gwakoragwo gagatonyia gwoko gakorwo gakiria gwakorire wi hakite akihurira thimu ni ukirwo ngire mwana kwoguo kari agatakatakaini ni ndamukorire otagatagaini akiria ngimugira ngiukari ngimuruta nguo na ngiikara nake riu agitigwo na icio ingi no na atigwo na icio ingi ndia cokire agiikara ciana icio undu ciatiaria kwikuhira nyumba Nyanyuki undu ni cigurwa Nyanyuki uguo akinjira ciana icio ingiri ni ciatigwo guku ni ciana ici ni ciaku riu ngimwira ciana ni ciakwa no ndakoretwo ndagia na accident na ndari muthinje hindi iyo mugongo riu ngimwira ni ndingihota guthie kuo no mahotire kundehera ciana na ngari na ngindumira ngari igiki ikingira riu ndathie kugikora matigitwo kuu matiari kinya nguo tonyumba ria maikaraga ni yahite na nyina matigaga riu
ya bidire mchoisi ya naishio ona dio murwaru nda kimoire ngikwa gwikara nao riu ndi nao gothe atatu okay na riu keke juge kuma hauri mwana oni abidie kwa anaka kimbire kunjira chuchu no nyende kuruta wimbo na ngikimwira ine nigetha jigwe kana ino akihota kuina ngina nyimbo igiri akina murendeka sakayo na riu murendekai na wacha waseme nyimbo igatu Wow. Tajira tere na kaida wa mwana hindi yori eha hindi urarera ciana. Mwanake wakwa nake abiri kunywa joi. Na pagi. Ngiru kida utagabi wakiri no guka mushikira ndacokereria ri gokaga kuwa. Ndakendia. Ndakendia. Uno na ninga gitu uita na kigindu. Kya mwisho akihingiro. Ngitibu kiu giothe ndirare thina ri akorogwa ri thini. Na kioya ijo agathia kendia akora kinya ciene akendia. Ngwa ikoronia kinyito na ri othini. Waiguiria atia mwana akwira ena nyimbo. Deu ndo ndakithie ngai ona gutuika riu ndo ndakigwa kuriona nya tutia kinenya wa guciruta twathiaga nake kanitha ndi ukakimuhoera chance ya gwika tya ya kuina kanitha ine ya gakina ndo makona ina kire na keo ndo ale ona kendo igwa nikinya ndikire nago wa gwika wa guthikuruta guciruta gwa kinyiria te ni mwaruta nyimbo tondu riu ni nyimbo thaka na ni turaciona mitambo ine ya jata deu ri mwiritu ari mwiritu wa ndai gokona de kuboria rwimbo maida maria thire kuboria rwimbo ni twagithire ku ta guciguciera supporti Baiki wa mudu na rwimbo ri andike ni mwinyi uri kwandike ni ndandikire ari ningi ni ana karatathi ndani ana thia maimbire ni mwana ucio ri andu ni makiugira inyera makiriku makiuga thondeke arambi oka kuma support ngigithondeka arambi ndathondeka arambi na gutuika mbeca itia itaiganire e mwanake winyiri witagwo wa ome ni akiugire Buda arabi adilali dia mau dito kuiro dia ukire dia sokira kiuga bensa shiaru tuoli irute rwimbo nowe ni akashuti rwimbo na dakari hia agishuti rwimbo wahome kai amurathime na muhe mwaka mweru mwega wahome ni watu taithirie niguo ndi na gorigiro rwa keri na rugo ri maida mare ni ki twali na kesha 2016 ni gwendo rathi gutira kimwa ko si ugire riu twathi kanitha ini kesha ri na kiriwo to guri mwatuita arugameine akiina mwanake unge nake akiruta akiuga akoe na nyimbo ingi ri ya kumuruta nake etagwo muriuki akoragwo studio nyanyuki niguo agĩkiuga tũmũtware agĩkĩruta rĩu rwĩmbo rũu rĩngĩ wa onawe muriuki ngai arokũrathima na kwambararie ngero wa keri ndu kuma hau ni nyimbo ciake ikinyete hau no kore muri twakeremirwo ni undu ndihota kumathomithia ni tondu athomagira thika na rĩu ciana icio ithatũ kamwe kari ndĩrĩga gũthiĩ 4 ũcio ũngĩ rĩu nake athiĩ 6 nĩ ũrĩ na namba ya thimũ ĩrĩa ahũri aime mangĩtũma mbeca cia gũcapoti mwana ũyũ gĩthomo namba ndĩ nayo yakwa yaku sawasawa nĩ ũgwĩka wega ũngĩtũnengera namba ĩyo ahũri aime metha mũno na no tũrĩhe tamu ngima ithwe ahuri a imeri akiroko no turihe tamu ngima tondu ngai witu ni aturathimite kwoguo we muhuri wa ime murata wa waciama shabiki wa waciama shabiki wa jata tv utheri wa ruriri na shabik shabik wa jata fm hado ya ruma ni nyere ni karati na ni mobatha riu nginya twero doreti Nijue fio ni mtu igua gya na ni mtu igua gira tha hinda tware handu taya nitukwenda turugame na mwana uyu ni hakwa ni ngwetha ciakwa ni ni ngugura mafuku mothe mare gukorwo agicoka namo nawe muhuri wa ime haria hothe uri jira ukwenda kumusupport atia na riu ri ugutwira kugerera mpesa reke tukunengere na baya mpesa usupporti mwana uyu agicoka thukuru January na ngai ni egukurathima na kio kiheo giki maitu ri thine wa tafarira ime ria kiroko tura ya githi kunene tondu ona hinga thukuru no agoka aririkania ndo no ekaga atia no ainaga thini wali tori Jesu mamu tunengere na beyo yaku ya thimu iria ithwe ahuri aime tungituma kindu ya gutuma mwana acoke thukuru next term haya tunengere na basi ya thimu Gladys 07 24 24 06 06 52 60 reke tucokererwo na beo muri wa ime reke tusupporti Gladys acoke thukuru ni mona ari na kiheo ma na kiheo gikino kirabatarania agikorwo agithomete hani tondu ni arigitwo murimo ni arigitwo kuria kungi kuguo ni arabataranika akorwo na gathomo kuguo reke itumu support agicoka thukuru January na ni ndauga ni waciama mafuku mothe me ukorwo makibataranika waciama ni ngugura indo icio ingi nawe muhuri wa ime tutigite ithanie tondu ni twakiugire ni turitwana na gathabari no ndukandekia namba ya thimu ni
07 24 06 52 60. Iki akanyamo to support mwanoyo agicoka thukuru na ngai wa moyo nie gukurathima. Thank you soso wa Gladys ni ndo wa kurehe Gladys mitamboini ya Tita TV. Gladys, thank you muno ni kuihotanira gutuika muira wa wiki thini wa mitambo ya Jata tafarira-ini ya imeri ya kiroko. Ndukae guthira mitambo reke twamukire rwimbo rumwe ngicokereria ngunengererie ciringi ngiri ithano cash money kuma wa Psycard Group East Africa. Nigukoretwo ndakuria mandiko maya meha maria maugaga Sara riria erirwo nie kuheo mwana atara miaka eri ari nayo na muthuri wake miaka eri ari nayo akiona apana gutingihotekeka no gutheka athekire na riu onaye no ukora niguo raugaga gutingihotekeka nie ngoro hana ona ona no ko Gladys raugaga gutingihotekeka ngoro ngicoka thukuru mwaka ukite kuringana na cucu ndari na mbia no ngai kumenyithia mothe ni marahotekeka Jehova auga nie auga na ngai wito ndahana mundu ngai ndari gashigo ciake ikiakiria wina kio hari na beo ya mpesa na be ukoro kinjokeria kiuria unjire madiko macio meha ngicokereria ndirakunengereria ngirithano cash money kuma gwa Psycard Group East Africa, a tradition of honesty. Oh,